alimbatizia. Uh-huh. Alimbatizia katika maji ambayo yamesimama. Uh-huh. Kwa hivyo ubatizo ni mahali kuna maji mengi, yawe yanatembea, yawe yamesimama. Bora mwenye kubatizwa azamishwe. Huo ubatizo umekubalika. Yeremia. Katika kitabu cha Yeremia. Ngapi? 2:22. Yeremia ngapi? Changamka jitoe kwa mtu mwingine. Anavyoendelea kutafuta, acha hey, tupee kwanza mwingine. Ayampe Biblia atafute. Na kama yes, Gezema Kenya alikuwa anataka hata ningempa tu. Ugezema tu ilikuwa anataka iseme nini? Kabla atafute niulize tu. Ningekupa andiko. Aya, habari yako? Salama. Naitwa Ndasha, wewe unaitwa nani? Naitwa David. David, karibu. Swali yako gani? Swali langu. Eh. Hey. Kulingana na Biblia. Eh. Hey. Mathayo inasema ya kwamba kama jinsi Yona alikaa tumbo ya samaki siku tatu, eh, hey, ndipo mwana wa Mungu atakaa siku tatu katika chini ya kaburi. Haijasema hivyo. Katika moyo wa inchi. Uh-huh. Swali langu ni je, hey, kulingana na Biblia, hey, maana kuna wengine wanasherekea Friday, hey, ati alikufa Friday. Na alikufa Friday hata si ati hata hakukufa, alikufa Friday. Kulingana na Biblia na maandiko, hey, Yesu alikufa siku gani? Friday. Uh-huh. Hey. Lakini katika moyo wa inchi, unajua sasa wanataka kuchukua moyo wa inchi uweke kaburi, si kaburi. Mhm. Hapana. Yesu alipewana aliingia mikononi mwa wenye dhambi. Mhm. Thursday usiku. Mhm. Hiyo ndio inaitwa moyo wa inchi. Thursday usiku? Ndio. Uh-huh. Kwa hivyo akachukuliwa Thursday usiku. Lakini ikifika Friday saa 3, alikuwa amesulubiwa. Uh-huh. Sawa eh? Tukihesabu Friday mpaka wakati kufufuka ni siku 3. Inakuwa siku 3. Ndio ningekwambia moyo wa inchi si kaburi. Uh-huh. Ukihesabu moyo wa inchi kuwa kaburi utapata siku 3. Uh-huh. Lakini wakati alipoingia, wewe nikikwambiana, kama hautatii wazazi wako utaonana na dunia. Sawa eh? Ndio. Dunia ina mikono, si ndio? Ndio. Ni wapi? Kwa mfano, watu wakikupiga watu mob. Si ni dunia imekupiga? Ndio. Sasa Yesu aliingia mikononi mwa wenye dhambi, Thursday usiku. Mm-hmm. Sasa tukihesabu kuanzia Thursday usiku, mpaka kufufuka kwake ni siku ngapi? Thursday, Friday, Saturday, akavuka lini? Sunday. Sunday asubuhi, hiyo ni siku ngapi? Sini siku 3? Haijakamilika siku 3. Ah. Friday? Saturday? Friday unatoa wapi wewe? Mimi nimekuambia Thursday usiku ndio amekamatwa. Ehe, akakamatwa Thursday usiku. Ah, tuhesabu Thursday. Thursday. Friday. Lakini Thursday ni kukamatwa. Si ndio? Ehe. Si ndio ameingia mikononi mwa inchi. Goja tu. Mwalimu ndio yule. Unaona ame wacha eh? Watu wataenda wapi? Biblia inasema ya kwamba eh, nikaona Yerusalemu ikishuka kutoka mbinguni. Eh. Kwa hivyo ilishuka.
Ilishuka. Eh. Ebumbe huyo, tuangalie ikishuka. Ndio tunaenda pole pole. Wa Thessalonike, wa Thessalonike, fungua wa Thessalonike. Kabla ujaenda kwa wa Thessalonike. Tusikie ya kwamba ayambe aende wa Thessalonike. Kuna panda ikishuka kutoka binguni. Ah twende. Na walio kufa kwanza wakafufuliwa. Twende. Wa Thessalonike wa kwanza ile 16. Mimi najua unaenda huko. Twende tusome huko. Inasema katika Thessalonike wa kwanza 4:16. Ehe. Pumzi ya Mungu inasema. Ndio. Kwa sababu ehe, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja, pamoja na mwaliko na nani, na sauti ya malaika mkuu. Aha. Na parapanda ya Mungu. Ndio. Na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Ndio. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao ili katika mawingu. Aha. Ili tumlaki Bwana hewani. Mpemaiki. Sidiyo. Hiyo tumuraki Bwana hewani. Kwa hivyo tumuraki wapi? Tunamuraki hewani. Tukifika hewani tutarudi. Ama tutaenda. Hapo nieleze. Mbe huyo. 11:12 Ufunuo. 11:12 kitabu ni cha Ufunuo. Eh, tukifika huko hewani haturudi. Ndugu yangu tunaenda. Ehe. 11:12 Ufunuo. Biblia inasema hivi. Ndio. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni. Ndio. Ikiwaambia hey, pandeni huku. Wakapanda wapi? Mbinguni. Mpe maiki. Kumbe walipanda wapi? Mbinguni. Kumbe tutaenda wapi? Mbinguni. Na wewe utaenda? Au utaenda mbinguni? Nitaenda mbinguni. Haleluya. Amina. Sasa mimi nakwambia hivi. Hiyo congregation of Yahweh toka. Kwa sababu wanafundisha uongo. Wanafundisha watu hawaendi mbinguni. Mbe huyo. Wafilipi 3:20. 3:20. Wafilipi hii maandiko sijui wanavaa miwani ambao hawaonaji. Ehe. Inasema hivi. Ndio. Katika 3:20 kitabu ni cha Wafilipi. Safi. Eh, kwa maana eh, sisi nini? Wenyeji wetu huko mbinguni. Mpe maiki. Kumbe sisi wenyeji wetu huko wapi? Wenyeji wetu huko wapi? Mbinguni. Kumbe mimi na wewe tutakatikana twende wapi? Mbinguni. Lakini kanisa yenye unaenda wanasema hakuna kwenda wapi? Hebu ifunue 20. Ifungue ifunue 20. Tena nataka kugeuka. Mimi kishuka kama kiharusi 20. Ufunuo 20 ni shetani ngapi? Ufunuo 20 ni shetani anafungwa miaka 1000. Ufunuo 20. Hakuna kwenda mbinguni hapo. Mahali ambapo unataka ni ngapi? Unataka nini? Unataka isemeje? Ayampe. Yeye nisome 21. Aya soma. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni. Pamoja. Mwenye ufunguo wa kuzimu. Ndio. Na mnyororo mkubwa mikononi mwake. Ehe. Weka nini? Kwa hivyo ni kusema ya kwamba eh, hey, Yerusalemu itashuka. Sijakataa. Itashuka. Ehe. Nikaona ikashuka hapa hapo ijasema ikishuka imesema nikaona. Mpe maiki azome. Si umesema Ufunuo 20? Anaongeza. Sasa Jerusalemu hapa inaingilia wapi? Kisha nikaona malaika. Sasa anasema Jerusalemu. Ehe. Oh, eti 22. 22. 1. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima. Wenye kungaa kama bilauri. Ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Ndio. Na cha mwana kondoo. Hapo kuna Jerusalemu iko hapo. Ni 21. Jerusalemu ni 21. Eh. Mungu akusomea 21 moja. 21. Eh. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Maliza. Kwa maana mbingu za kwanza zimefanyaje? Na nchi za kwanza zimekwisha kupita. Twende. Wala hapana habari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu. Nikaona mji ule mtakatifu. Yerusalemu mpya. Ukishuka. Ukishuka kutoka mbinguni. Kwa nani? Kwa Mungu. Mpe maiki si hiyo. Hiyo. Haya basi sasa tuendelee. Ilishuka. Ilishuka kutoka wapi? Mbinguni. Kwa nani? Kwa Mungu. Aya mbe sasa endelee. Hapo hapo. Ehe. Eh, nami. Nikaona mji ule mtakatifu. Ehe. Yerusalemu mpya. Ukishuka kutoka mbinguni. Ehe. Kwa Mungu. Maliza. Umewekwa tayari kama bibi harusi. Ehe. Aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Alishakwisha kupambwa kwa mumewe. Kwa mumewe. Maliza. Nikasikia sauti kubwa kutoka